Katika bonde la utulivu lililozungukwa na milima mirefu na misitu minene, palikuwa na kijiji kidogo kilichoitwa Chimala. Jina hilo lilichaguliwa kwa makusudi, kwani wakazi wake walikuwa watu wenye matumaini, wakilima mashamba yao kwa bidii na kuwalea watoto wao kwa upendo mwingi. Nyumba zao za mbao zilijengwa kando ya mto mdogo uliotoa uhai, na moshi uliopanda kutoka kwenye paa zao kila asubuhi ulikuwa ishara ya maisha na amani. Watoto walicheza uwanjani, wakicheka na kukimbizana bila hofu yoyote, lakini amani hiyo ilikuwa kama ndoka nzuri iliyokuwa karibu kuvunjika. Usiku mmoja, mungurumo wa kutisha ulisikika ukipasua anga la Chimala. Joka kubwa lilitokea likitema moto uliogeuza kila kitu kuwa majivu, milio ya watu ikichanganyika na harufu ya moshi ilitawala. Baba mmoja alijaribu kurudi ndani ya moto kumwokoa binti yake, lakini paa liliporomoka na kumwacha na kelele za kukata tamaa. Asubuhi ilipofika, jua lilichomoza juu ya lundo la majivu. Chimala sasa ilikuwa ni makaburi ya ndoto za watu. Wanakijiji waliosalia walisimama kando ya mto, machozi yakiwa yamekauka kwa uchungu, wakijiuliza swali moja tu lililobaki hewani: iko wapi hatima ya kijiji? Siku 3 zilipita tangu joka mweusi alipopotelea kwenye mawingu ya damu, lakini harufu ya kifo bado ilitawala hewa ya Chimala. Wale walionusurika sasa walikuwa kivuli cha watu waliokuwa hapo awali. Walitembea kwa safu ndefu, miili yao ikiwa imechakaa na nyuso zao zikiwa zimepakwa masizi na huzuni. Hakuna aliyekuwa na begi la nguo wala akiba ya chakula. Mikono yao ilikuwa mitupu, lakini mioyo yao ilikuwa imelemewa na uzito wa wale walioachwa nyuma. Walipopita kwenye magofu ya soko, mahali ambapo sauti za biashara na vicheko vilizoeleka, walikutana na ukimya wa kutisha uliovurugwa tu na sauti ya upepo. Kijana mmoja alisimama kando ya mto, akitazama kilemba cha mama yake kilichokuwa kinaelea majini. Alishindwa hata kulia. Uchungu ulikuwa umefika mahali ambapo machozi hayatoshi kuelezea maumivu. Kila hatua waliopiga kuelekea kusikojulikana ilikuwa ni hatua ya kuagana na ardhi iliyowalea Chimala, iliyokuwa bustani ya matumaini. Sasa ilikuwa ni jangwa la majivu. Walipofika kilele cha mlima wa kuelekea upande wa pili, waligeuka nyuma kwa mara ya mwisho. Bonde lote lilikuwa limefunikwa na moshi wa kijivu. Nyumba zao, ndoto zao na hata makaburi ya mababu zao
Vyote vilikuwa vimefutika. Dunia ilionekana kuwa na ukatili usio na mwisho. Mzee wa kijiji, akitegemea fimbo yake iliyoungua ncha, alitazama anga na kunong'ona kwa sauti iliyovunjika, je, dunia itatukumbuka? Je, kuna yeyote anayesikia kilio cha Chimala? Hatima ya kijiji imezikwa na sisi. Sisi ni masalia ya kile ambacho moto haukuweza kukimeza.